Habari yako, hii ni Swahili Stories. Na leo katika story fupi za kijiwe cha Mswahili, ukiwa na Radi Ibrahim Nuhu na kujuza kuhusu selfie ilizo gumzo duniani. Awali ya yote, kama bado hauja subscribe katika channel hii, tafadhali subscribe katika channel ya Swahili Stories ili usipitwe na makala nyingi zijazo. Karibu. Kuna jamaa alipanda juu ya kilele cha mlima mrefu zaidi duniani. Huko alipiga selfie iliyosababisha discussion nzito katika internet. Ukisimama katika kilele cha mlima Everest, maana yake ni kuwa umesimama katika kilele cha dunia. Selfie aliyopiga jamaa ilizo majadiliano kuhusu sayari yetu, lakini pia eneo lenyewe lililopigwa selfie. Miaka nyuma kidogo, picha hiyo ilipostiwa katika forum kwa lengo la kukosoa theory inayodai kuwa dunia sio duara bali ni flat. Kutokana na picha hiyo, ilinishothibitisha unaonyesha kuwa juu ya dunia kuna umbo linalothibitisha dunia kuwa ni duara. Sasa tofauti na matarajio ya mtu alijipiga selfie na kuposti akijua atauwa ubishi, lakini picha yake ilizo majadiliano ndani ya majadiliano, mabishano ndani ya mabishano, na hoja zikapamba moto zaidi ya mwanzoni. Picha haikuwa tena jibu bali swali lilizo maneno mengi, na cha ajabu zaidi, swala jipya likaibuka katika hiyo selfie. Swala ambalo likasaulisha hata dhumuni la mwanzo alilokusudia mpiga picha. Kilichovuta watu wengi kuiongelea hiyo picha halikuwa swala la dunia kwa flat au duara, bali ni matakataka yanayoonekana katika kilele cha dunia yetu. Safari hii topic ikawa bendera, nguo na uchafu mwingi uliowachwa na watu waliotembelea eneo hilo. Kutokana na uchafu mwingi wa asili ya plastic kupatikana sehemu zenye barafu na sehemu zenye vyanzo vya maji, selfie hiyo ilithibitisha kuwa hata katika kilele cha sayari yetu kuna uharibifu mkubwa wa kimazingira unaofanywa na binadamu. Wengine walidai kuwa kama jamaa asingeishia tu kupiga selfie na kuamua kupiga picha za eneo hilo, huenda tusingetamani hata kufika eneo hilo.